usikasirike. Yes. Ni mimi tu nimekubaliwa kukushika hivi. Yes. Baada hii. Kwa sababu wewe pia kuna mtu wako hapa. Hata mimi niko na. Umesema aje? You have somebody here. I have God. God with us. Si tuko na Mungu sisi sote. Nani ana Mungu hapa? Nani ana Mungu? Si umesema uko na mtu? Mungu. Sasa style gani ya kudansi unataka kudansi? Mimi nataka hiyo taratibu. Gani? Unajua leo ni siku ya mapenzi. Hapa kuna gani? Love is in the air. Leo ni siku ya mapenzi. Ndio. Na kama mtu wako ako Facebook, ako Instagram, ndio, ako TikTok, na hajawahi post picha yako na hiyo nyimbo, ndio huyu hapa. Namupenda. Huyu hapa ni nani? Ni Inda Limba mna. Huyo ni nani? Prince. Inda ananyimba. Inda anaimba vizuri. Songwriter wake yako pale. Ndio yule amekaa pale. Niweke hiyo ya huyu hapa huyo. Huyu hapa huyo. Nataka ukatike na huyu bibi ya mtu. Ngoja. Hey, ni boyfriend ama husband? Boyfriend. Boyfriend. She's huyu yako soko. Ana. Moja safi. Nataka kama mjaluo kiki could be you. Unajua niko na kitambi kidogo. Basi usituaibishe kidogo tu. Wow. Pia wewe usiaibishe wale ya. Wale. Sawa. Watu wa Vihiga. Ni karibu na kula. Huyo ni mjaluo. Huyo ni mjaluo kutoka juu yuki. Huyo ni mjaluo kuna pesa yake. Huyo ni mjaluo na pesa. We are sorry. Oh, na kuja. Kuja, my brother, kuja. Yes, kuja. He's about to go down. Nani amewambia?